Najua nishachelewa kama kupenda umeshawahiwa na hisi kama ngekewa hadithi nzuri na simuliwa kweli maana nitaumba dunia kwa uwezo wa pekee kupa mazensi limia mia bada wifi wewe kwani lini hani utakuja niamini ya kwamba kidole kimoja kiwezi funda cha wasilani maishani kwani tonya ni tayari kuwa atapa spea taivi mbali lakini ya mini nenda panda kafikiri tonya boy mini tayari kuwa ata spea taivi kusala kusala ise kutama uwa unyauka mbali lakini tunze kipo siku mtakayofa kusala kusala ise kutama uwa unyauka na machani kipa oh nicho kutunu kutafadhali ni kubali mwenzi oh hata kama una mtumba sitoweza weka vikwazo yeah. Hata mimi na kupenda kwenye hii sayari yeah. Tabia za watu latiwezi tabiri unaweza tendwa na ulie nae nikaziba pengo juu acha mambo yako kijinga jinga wewe. Angalia hivi mali za watu sione zimependeza pendeza unaweza kusura sura chako cha mapenzi. Huyu nani? Mbona nyama mwamiliki wanawake nyinyi mimi nimekutolea shilingi ngapi? Dogo nitakuamsha mji nitakutoa kishipa. Umbavu.